imewakumba wakazi wa eneo la Antubetwe, eneo bunge la Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, baada ya aliyekuwa MCA George Kaliunga kuuawa kwa damu baridi. George Kaliunga, aliyekuwa MCA wa Antubetwe Kiongo, aliuawa katika shambulizi la kijambazi alipokuwa akijaribu kupata mifugo yake iliyoibwa katika kaunti ya Meru. Mwanasiasa huyo alikuwa pamoja na maafisa wa polisi waliokuwa wakiwafuata wezi wa mifugo walipofyatua risasi. Alipigwa risasi kifuani na kutangazwa kufariki alipofika katika hospitali ya Maua Jumapili jioni. Kundi hilo lilikuwa likijaribu kuwasaka mbuzi 71 waliokuwa wameibwa kutoka Kaliunga, eneo la Malaene. Walivamiwa huko Kina, kaunti ya Isiolo, na Kaliunga alipigwa risasi akiwa mbele ya maafisa hao. Majambazi hao walikimbia baada ya kurushiana risasi kwa muda mfupi. Shambulio hilo limejiri baada ya kisa kingine kilichosababisha vifo vya wafugaji wawili na mgambo wa serikali ya kaunti ya Meru. Mbunge wa Igembe Kaskazini Julius Taitumu alituma rambirambi kwa familia ya Kaliunga na kuomba waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki achukulie hatua ili kukabiliana na ghasia zinazoendelea katika eneo hilo. Nasi kama wanasimulizi tunatuma rambirambi zetu kwa mwanasiasa huyo. Mungu ailaze roho yake pahala pema peponi.